Majina yangu naitwa John Day Karaja na nimetoka upande wa huko Nyeri. Nimekuja hapa kuangalia vile mambo iko, mambo ya ukulima, na nikasaidika sana. Nimeona mambo mingi ya ukulima. Sasa ile masomo nimesoma hapa, hata mimi nitaenda kusomesha wale wengine. Majina yangu naitwa Ann Nyambura Okeo. Nimetoka sehemu za Homa Bay. Nimekuja mahali hapa kusoma mambo ya ukulima na kwa hakika nimeelimika na nimefurahia sana. Hasa mimi ni mkulima wa sunflower na sikuwa nimejua hii sunflower ni kilima. Naweza fanya nayo nini? Nimekuwa tu nikijua ni kuvuna na kuuza. Lakini sikuwa najua inaweza nisaidia hata katika upande wa mafuta, hata kwangu nyumbani. Sasa hivi leo nimesoma na nikaona kumbe kuna mashini hata za nyumbani, naweza tumia hata jikoni. We have witnessed more than 12,000 visitors from across Kenya and East African continent. We are very happy to share that more than 182 exhibitors have participated in this event, where we are talking about and we are showcasing entire agriculture value chain, dairy, livestock, poultry technology, as well as the grain technology. And a lot of interaction has been happening in the last 3 days, and a lot of exhibitors are happy and they are confirming to come here next year again.